tunataka tutie interlock kutoka soko la Kwerekwe mpaka Kivulini ili kuondoa kihisabu wale wafanya biashara. Manake kuwapiga mikwaju haiwezekani. Tukitia interlock at least itaonyesha kwamba hapa msikae. Kwa tutajenga mabanda kule, tutatia interlock pale, alafu mambo mengine yatafuata. Mimi nadhani tuondoe wasiwasi kama kweli tutawaambia wananchi walipe kodi na tupate hii milioni 600 tuitie kwa maendeleo. Tutafanya mambo mengi kweli. Lakini ombi langu tu kwamba na sisi tukasimamie kweli miradi yetu. Manake kwenye mifuko yetu washimo madiwani tukasimamie kweli ile milioni 10 iende kwa wananchi kweli kweli ili tusimwangushe mheshimiwa rais. Kwa hiyo mkurugenzi kaliomba hilo, atakuwa anahaulisha hizo pesa kupeleka kwenye akaunti ya maendeleo ili kufanya maendeleo kwa maslahi ya wananchi wetu. Ili sasa miaka mitano ijayo iwe rahisi kwetu sisi kurudi, at least tutasimama tuseme tulifanya 1, 2, 3, 4. Lakini tukiendelea kwamba hatutengi maendeleo tunalipana posho, itamalizika miaka mitano hapa mambo ndio yale yale. Tutakuja kuranda toka mheshimiwa Hafiz ndio useme wake anambia tutakuja kuranda hapa tunaondoka basi. Lakini tujikaze kweli na tusimamie mapato sisi wenyewe, tusiwaachie tu watu wa mapato peke yao, na sisi tusimamie. Usije tu mheshimiwa Hafiz ukasema wale watu wa Kimsamaki tuwachaji paki 500, a wao walipe 1000 kama wenzao. Huo ndio utaratibu. Kila mmoja alipe kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu ukianza kusema kwamba wale wananchi wangu wasilipe kodi utakuwa unakosea. Kodi haina hivyo. Watu wote walipe kodi. Hata mimi nimesema siku hiyo kabla kuingia mimi na duka kule kwangu, lakini ukienda kuangalia leseni nayo ndio utaratibu eti. Kwa hiyo kodi haina mwakilishi, haina diwani, haina waziri. Yoyote alipe kodi kwa mujibu wa sheria. Tusimamie kweli. Manake isiwe double standard. Tunakwenda Kwerekwe, mtu anakushanya vitungule viwili tunachukua 1000 yake. Shehe dhambi. Alafu huyu huku mwingine halipi yeye. Mheshimiwa diwani halipi, mheshimiwa mbunge halipi, mwakilishi halipi. Dhambi kubwa kweli kweli. Na huwezi kutoka. Sasa hivi utaona poa, lakini ukija ukistaafu shehe lazima utaandika namba 8 tu. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu zile dhulma ulizibeba ni kali sana. Kwa hiyo tukianza sasa kusimamia watu walipe kodi, na sisi tujitathmini wenyewe kwamba jamani tulipe kodi kwa maslahi ya nchi yetu. Hata tokea George Bush kuja kuendeleza nchi. Sisi wenyewe lazima tukae pamoja, tusimamie utawala haki, watu wote waishi kisheria, ndio tutafanikiwa.